Nimeangukia leo, nimeangukia Ronaldo. Ronaldo. Wacheni dukia zenu bwana. Nini mbaya? 1.5. Mimi sijini. Mwana angalia pesa. Jamaa ameweka Arsenal. 1.5 Manchester United. Angalia Ronaldo mambo yake haya. Najiangukia 1.5. Kwa nini mimi sishindi? Nimenunua mbuzi mbili. Wewe sasa hujaweka pesa nzuri, hujaweka. Jamaa ameniwekea mbuzi moja. 2000 na kwenda. Ngoja, sikieni. Huyu jamaa ameniwekea mbuzi moja. Eh. Arsenal. Ingine ni Tottenham. Sasa mimi nataka pesa yangu. Pesa yangu ni bahati. Hapana bana. Hapana, hakuna mimi sijui. Umeka 50. Eh? Umeka 50. Hapana? Ah. 50,000. Umeka 50. Kwa nini? Umeka 50. Kwa nini? Sita yote ni wewe. Huyu jamaa. Hao wananidanganya mimi. Tulia. Unafanya nini? Tua betting. Mna bet. Sikize kwanza. Kila mtu timu yake yangu Manchester. Ni bet imepata 1.5 billion. Jamaa ameka 50 na uli kwenda town alafu ataka ku nini? Umeshinda. Mimi na huyu jamaa tumeangukia. Kwa hivyo wewe umeshinda. Mimi nimeshinda. Huyu jamaa. Na wewe? Huyu jamaa umeshinda pia wewe. Ni enjoy bana. Wewe nini ba? Mbuzi mbili, mbuzi mbili. Wewe unataka sunna, unakaa Muislamu sunna. Huyu na huyu wamenidanganya, aliniambia weka hiyo team. Sasa kwa jumla, kwa nini timu yangu haishindi, timu yao inashinda? Kwa jumla mambo mnayozungumza ni tena nachenga. Bahati ya nini? Ni bahati. Sikie, mambo. SGR ni chanu, SGR ni hapa. Tusikilizane tafadhali, tusikilizane tafadhali. Mara moja. Hata kesho mnakupeleka hoteli. Hii mambo yote usiniguze bana. Hii mambo yote mnazungumzia ni mambo ya gambling, mambo ya bets na mnaongelea. Subhanallah. Yini Waislamu kwanza? Waislamu wanaongelea mambo ya betting, mambo ya gambling. Mambo ambazo Qur'ani iliharamisha. Kabla wazazi wao hata kuzaliwa. Yini wewe kwanza wewe Muislamu, wewe ni Muislamu? Hiyo pesa umeshinda unafikiria kupeleka wapi? Maisha magumu siku hizi baba. Ha? Maisha magumu. Maisha magumu sasa unafanya mambo ya. Sheikh hao umechukua pesa yangu. Ajachinda kitu kingine. Mimi nimesikia mambo ya. Mimi nimesikia gambo. Mimi nimenunua juzi, nimenunua mbuzi mbili sasa. Sasa msikie, sasa msikie. Umsikie vipi? Unakula mali ya. Asalamu alaykum. Haram. Asalamu alaykum kwanza. Haram. Asalamu alaykum. Huyu Mwarabu unajua? Asalamu alaykum kwanza. Wewe mzee ni nani? Alaykum salam. Pesa yangu kwa. Nakufanya vita kwa sababu ya hasira yote. Akili yako imechinjana kwa sababu ya bet. Ya riba. Maisha magumu. Yeye hamjui Qur'an imeharamisha riba. Mimi hata sijaweka. Huyu jamaa ameniwekea simu. Nani amekuwekea? Wewe unaikea watu, wewe ni kwanza wewe Muislamu. Mimi nimetoka safari. Kuja na pesa yake alinimwambia aniwekee. Sasa wewe Muislamu kwanza, nauliza swali. Muislamu, mimi ni Muislamu. Unamweka hii mambo unajua ni riba? Hata hivi ameniwekea. Hamjui Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisru wal ansabu wal azlamu rizqun min amali shaytan. Paka Qur'an msukur Allah anasema fatani musikaribia mambo kama haya, mambo ya riba musikaribie. Na yeye mnaongelea mambo yani mmeka dhahiri, mambo ambazo kana mtu atafiche. Hiyo ni madhambi makubwa makubwa. Akbarul kaba'ir. Riba na zina na khamri ni mambo ambazo Mtume alisema wakati wa siku za mshamusho zitakuwa dhahiri, yani watu watakuwa wanaongelea, itakuwa wazi wazi tu. Hamujui kumbe mwili zenu zimenenepa kwa sababu ya haramu, na Mtume anasema kullu lahmin nabada fil harami fa nar aula bi, hii mwili ambazo zitakuwa zinanenepa kwa sababu tu zitakulwa na zitachomwa na zitakulwa na nari. Hamujui? Subhanallah, kweli dunia imeharibika. Vinani vijana mabarubaru, badala mfanye kazi zenu mtoe jasho, mnategemea mambo ambazo ni game of chance. Hii ni game ambazo ni bahati, si game ambazo unaweza pata. Wewe angalia hawa wanasherehekea wamepata, wewe unahuzunika. Sasa nyumbani utapeleka pesa gani? Na mshahara wako ndio umebetia. Subhanallah. Mimi bana mtubu bana, muombe mwanze kuomba Mungu. Mimi nakuchinja wewe. Huyu Mwarabu shida yote huyu. Huyu kijana. Na wasihi, na wasihi. Huyu kijana. Maupe mimi najua huyu. Angalia. Shida yote ni wewe. Na wasihi, mimi na wasihi. Hao wawili. Mimi kama Muislamu na wasihi. Kabla hamjakufa. Wanashinda pesa yangu. Kabla hamjakufa, mfanye toba. Hii mambo ni mambo ambayo inatakana hata kama wewe unafanya ikue siri. Sheikh mwambie. Muombe msamaha. Muombe msamaha. Muogope Mwenyezi Mungu nyinyi Waislamu.
na mambo kama haya Ronaldo hata wasaidia siku ya kiyama tutolewa peke yako Ronaldo tutolewa peke yake hesabu ni wewe peke yako sawa sawa shukrani Musa Muislamu hizo vijana mababaru wewe kwanza kuna sunna usinde waislamu kale kuna sasa mwambie besa wewe watoto wewe kuna sunna besa yake mimi hata besa nataka kusafiri kesho hao mwambie anitumanie kidogo hiyo pesa ni haramu usitumie pesa hiyo pesa muitoe sasa hizi mwache muitupe yetu share lakini toa sasa hizi hiyo pesa muitoe na muzichome hiyo ni pesa haramu hiyo ni riba maisha yenyewe asante sana sheikh kuna shukrani sawa asante pote suma msilete mambo yenu madini msiharibu bwana dini leko iko na ruhusa yake msifunje na mimi na same time sala tena sala kwanza ni kuganya kidogo lakini ah hiyo pesa Pesa baba kwani hujaelewa maana yangu wewe mimi nasema hii pesa ni riba Sini unitumie sini umenichoma mimi Sini mimi watu wamenichoma ilikuwa pesa ngapi Ilikuwa pesa ngapi ndaka 50 Yeye ametia 50 fair town ndaka 50k 50k Twende nakwambia kwa msikiti wa salamu wenzako mambo kama haya mwache Msikiti ya nini hao umechukua pesa yangu Na promise mtaacha tutawaacha tutaacha Twende kwanza twende msikitini